Kwanza sisi tumefanya kama comrades wa Chuka University. Kwa kwanza nakuuliza nini kuinspire kuingia kwa ile Yes, not me. Who? Okay. So kama sio wewe. Sasa mimi pia nilijiuliza hiyo. I shouldn't expect somebody else to do it. Mimi mwenyewe alafu watu wanajiuliza are you doing it why for like what I believe is transparency and the social accountability and justice in our country. So after tumeunda chama, tumepopularize, tumepata young people kama hawa, kila mtu atafuta kazi yake kama uti yake, aanze kujipanga, tumobilize, tumeanze kazi yake kama tunaenda ama Tumeenda, ndio utakuja kufanya nini Chuka University kama umeenda ndio utakuja kufanya Chuka University kama kwa sahihi kana lakini kuna vitu mingi funding model itadeny vijana wengi sana opportunity ya kusoma.